Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjofu kabisa ni kukaribisha kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Mimi ni Shehani Mzaina. Tuandikie na asante kwa kutuandikia. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Kigamboni Kibada jijini Dar es Salaam. Wanakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, mawasiliano yalinde maslahi ya nchi, agiza taarifa zitolewa kwa wakati, ahimiza uratibu uweledi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia wakati wa ufunguzi wa semina elekezi kwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu umuhimu wa mawasiliano serikalini, Ikulu ya Tunguu Unguja jana. Vigogo wasimulia maisha baada ya utumishi. Sumaye Mongela Mkuchika waeleza umuhimu wa kujiandaa, washauri pensheni ziongezwe kama mishahara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dira 2050 kutoka mipango hadi utekelezaji yataja vichocheo 5 vya maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madaktari wataja ya kufanya kulinda ini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Raia 4 wa Uholanzi wanusurika kifo ziwa Nyasa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vilio upigaji dawa za wagonjwa hospitalini, mashuhuda waeleza mazingira yanayoshabihiana kwenye hospitali tofauti, waganga wakuu wizara watoa kauli. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, nukuu ya Joram Regnard ikisema, ukija unaambiwa mgonjwa katumia mzigo wa dawa, unalipa kwa sababu unataka kuokoa maisha ya mgonjwa, lakini hupate nafasi ya kuelezwa kwa kina dawa ni za nini na kwa nini zinahitajika. Dr. Grace Magembe ndugu yake anasema, tumepata haya malalamiko kuhusu kutozwa gharama za dawa ambazo wanadai hawakuzitumia. Malalamiko ya aina hii yanachukuliwa kwa uzito kwa kuwa kila mgonjwa ana haki ya kupata maelekezo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8. Ajifungua pacha 5 wafariki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Minyukano inaviua ndoto za upinzani kuchukua dola. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. WHO yasisitiza mapambano homa ya ini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dar es Salaam mikoani, wakati shirika la afya duniani WHO likisema homa ya ini ni moja ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi barani Afrika, limeitaka dunia kuongeza kasi ya. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Marufuku ya RC Chalamila kuhusu garage bado yasuasua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Okola ashikilia msimamo wake dhidi ya John Heche, asema hajakosea kusema achunguzwe, adai hayupo tayari kupoteza haki yake ya uongozi kiraisi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Rais Samia afungua semina elekezi ya viongozi wa serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Sadek ihimiza mageuzi ya viwanda. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. TANESCO yataja maeneo yatakayokosa umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema utekelezaji wa hatua za mwisho za miradi ya njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilowati 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma utasababisha kukosekana kwa huduma ya umeme kwa muda katika baadhi ya mikoa ili kupisha kazi ya mkandarasi kwa usalama. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4. Ilala yatenga fedha za ununuzi wa eneo la machinjio. Habari katika ukurasa wa 3. Mfumo wa usikilizwaji wa kesi CMA waleta matumaini. Habari katika ukurasa wa 3. UNAID, dunia iko hatarini kwa mlipuko
mwingine wa ukimwi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika homa ya ini duniani 2026 kuvunja vikwazo vya ukimya, unyanyapaa na kupigania maisha ya mamilioni. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, UNAIDS yaonya maambukizi ya VVU yaja kwa kasi. Ni katika kipindi ambacho ufadhili wa kimataifa umeshuka kwa 18%, zaidi ya watu milioni 3 wako hatarini kuambukizwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Samia, uwazi unajenga imani ya wananchi kwa serikali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Chadema msajili ni vuta ni kuvute sakata la ruzuku. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Serikali sasa yaonyeshewa kidole vifo waumini watano. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika bilioni 5 za upato, bilioni 44 za zua mvutano mkali mahakama ya mafisadi. Habari katika ukurasa wa 4. Adaiwa kuuawa na aliyekuwa mumewe, watoto wabaini mwili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazama sasa gazeti Raia Mwema muungwana na kitendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni ripoti maalum, mabilioni yatafunwa. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. CCM kujivua gamba, hili ni swali ambalo limeandikwa jibu lake katika ukurasa wa 3. Lissu hapoi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Tofauti ya riba na faida kwa mtazamo wa Uislamu, habari katika ukurasa wa 12. TPA yajenga ukuta wa usalama dhidi ya wizi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema muungwana ni kitendo. Tunatazama sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataja sifa za mawasiliano serikalini. Taarifa za serikali zinapaswa kutolewa kwa wakati, kwa lugha inayoeleweka na kwa takwimu zilizothibitishwa. Ndani ya taarifa hii katika ukurasa wa pili. Vijana 20 waingia mkenge mtandaoni, waambulia patupu baada ya kuahidiwa ajira. DC aingilia kati, habari katika ukurasa wa 3. Mkuchika Liundi kueleza faida za muungano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Msikiti wa kale unavyobeba historia ndefu ya Kizimkazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Gazeti hili imeandika watu 7 wasota majini saa 27 kunusuru uhai. Watu 7 wakiwemo raia 4 wa Uholanzi wamenusurika kufa maji baada ya boti waliokuwa wakisafiria kutoka bandari. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8. Wanafunzi vipanga Samia scholarship wapewa nondo, habari katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Shalulile funga kazi, habari katika ukurasa wa pili. Yanga yatoa mkwanja mrefu, mbali na kufanya hivyo akiwa na Mamelodi Sundowns. Awali Shalulile alifanikiwa kufanya mambo makubwa akiwa na Highland Park. Gazeti hili limeandika beka apiga hesabu kali, ataja mipango yake chama ficho siri, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Twiga Stars imebakiza moja kutinga robo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika siasa za muondoa Maldini Italia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Pacome nje, Clement Mzizi ndani Yanga, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Msimu wa 2024-2025 Mzize alimaliza na mabao 14 na assist 5, huku 2023-2024 akifunga mabao 6 na assist 7. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili. Sekafa leo Jumatano ni KVZ dhidi ya Al Hilal saa 10 kamili jioni Amahoro, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbili. Magazeti ya habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake nyuma limeandika Samia ipongeza Twiga Stars, Changalawe atolewa madola, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Yanga ya tamba na Shalulile, Yanga imesema itakwenda kifua mbele katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao kwa kuwa imesajili wachezaji wanaokidhi mashindano hayo, akiwemo mshambuliaji wa kimataifa wa Namibia Peter Shalulile. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani. Gazeti hili pia limeandika Singida yafufua matumaini Kagame, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga jamii katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo, lenye limeandika Twiga Stars yaweka rekodi AFCON, ni ushindi wa kwanza kwenye fainali hizo, sasa
inahitaji pointi. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 23. Yanga si Shalulile tu, nyota wawili wanakuja, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo imeandikwa ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima lenye limeandika Rais Samia aipa tano Twiga Stars, habari katika kurasa za ndani. Yanga yafanya kufuru usajili, habari katika ukurasa wa 19. BMT yawaita makocha wazawa, waogeleaji mafunzo ya kuogelea, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Mwigulu watoa neno maandalizi AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 19. Pacome out, Clement Mzize Job warejea, habari katika ukurasa wa 19. Singida Black Stars yaitungua Mogadishu Kagame, habari katika ukurasa wa 19. Mabondia knockout ya mama kupima uzito leo, habari katika ukurasa wa 17, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha rukuzi hapa toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment. Ungana nasi kila siku kutazama habari mbalimbali hapa toka Zamani TV kwa kusubscribe. Asante na nikutakia siku njema.